Ay, mira, Camila. Ay, mira, güey. Ay, mira, Camila. Ay, mira, Camila. Muerte. No lo vengan. Ay, mira, Camila. Uy, uy. Sasa utamfanyaje? Na Amida amemwacha. Amida kaniacha. Alo. Alo. Eh, alo. Shem, kwa nani? Nampia nakusikia. Kugalagala kwake mimi kuna nihusu nini? Mwache alie, kwani mtu ukizaliwa si unalia pia? Ingekuwa kulia basi tatizo, basi madaktari wasingetoa watoto. Acha tu alie. Nisifanye hivyo vipi wewe kabisa, mnajua mimi yule mtu sio type yangu. Nilimvumilia na mwana bwana yule bwana haeleweki. Eh, mwanaume ananuka jasho kama vile kuna kuingia vingunguti, mimi wa nini? Sio type yangu yule. Sio type yangu ndio. Eh, mwachane endelee kugalagala tena na mvoice, ikiwezekana kiona pale ile simenti mbovu haimuwezeshi aende kwenye magorofa ya posta akajitupe kabisa. Karibu tena.